ujenzi wa taifa. Karibuni sana, karibuni sana katika studio yangu Safari Radio FM All in One, Luanda, Vihiga County. Kwa leo na mgeni hapa atawaelezea mwenyewe majina yake na kuhusiana na kazi ambazo anazifanya kwa masaa yajao. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ndio adui wa ujenzi wa taifa, jiepushe na uvivu ujenge taifa. Asante sana mgeni wangu kwa leo. Asante kwa kufika katika studio yangu. Kwa majina unaitwa nani? Naam, majina yangu naitwa Cornelius Amuko. Mimi ni manager wa Safari Care hapa Luanda. Asante sana. Safari Care nimesikia mara kwa mara. Nasikia booking office yake mahali penye iko. Iko Kisumu, Tukusia Road. Nashukuru sana kwa huduma yenu. Asante sana. Ni changamoto gani zipi ambazo unazipitia? Mara ya kwanza kabisa Sako ni kikundi cha kuleta watu pamoja ili tufanye kazi kwa urahisi. Kama ni loan unaweza kupata, kama ni kufanya kazi kwa kujulikana unajulikana, magari zako zikitembea zinajulikana, hizi magari ya sako fulani ama inatoka pahali fulani inaenda mahali fulani kupata. Nafikiria changamoto zile ambazo tunapata sana kwa hii barabara ama kwa huduma wetu ile ambayo tunafanya, yes, sana inahusika na maneno ya waangalizi wa barabara, yani traffic ama polisi. Mara kwa mara wanaangaliza magari sana, kupata wakishika gari wanataka washike gari, washike pamoja na kondakta, waweke ndani, ndiposa hata ile mapato wanataka kupata kutoka katika hiyo magari ikuwe juu. Hivi majuzi nimeona rais wetu akisema amewapea posho yao, amewapea pesa kwa akaunti yao wafanye kivyao, wacheze kama wao. Na nadhani kulingana na nyinyi hapa Kenya na hata hapa Vihiga County na hata maeneo mengine mna zile sako. Sako zinasimamia nini? Zinasaidia nini kwa magari za wateja wetu ama wale ambao wanaajiri watu wa kwenu ofisi zenu? Kama hapo awali vile nilisema, sako huleta watu pamoja na sako hufanya watu wajulikane kwa ile kikundi ambacho wako nacho. Inakuanga ni kazi rahisi ya kuweza kuwatambua, maana ukigoogle namba ya gari unajua tu hii gari iko kwa sako fulani na iko kwa route fulani, na dereva mwenye ako nao pia ukigoogle license yake inajulikana hako kwa kikundi fulani ama kwa sako fulani. Hiyo ni kitu ya nini, kitambulisho tu, ni kama kitambulisho. Ya, nakupata. Yes. Asante sana. Wewe kama chairman ama mkubwa wa sako, kulingana na sako yako ambayo unaisimamia, ni changamoto zipi ambazo unazipata wewe kimwenyewe kibinafsi, madereva wako, makondakta wako na wateja wako? Siwezi kutaja kama kuna sako ingine hapa fulani, sako fulani walishika gari wakatoa namba. Mm-hmm. Namba plate. Hiyo inasema namna gani? Iweje kwanza gari ishikwe itolewe namba na iko njiani? Kwani ilikuwa ijabeba wateja ama tatizo inatoka wapi? Labda kama ilikuwa inaenda kwa nini mwendo wa kazi. Ehe. Kuna ile speed ile wameweka limit wa barabara hii, unapoenda uende kwa hiyo speed. Nakupata. Maana umebeba maisha ya watu. Ndio hiyo sasa. Yes. Si mimi ni kwangu kimimi huwa nafikiri kama umeenda mwendo wa kasi ambao haitajiki kulingana na ile barabara, ya kitu afisa anafaa kuchukua ni number plate ya gari na ile speed, na atapiga ripoti alafu utawakilishwa ama utawasilishwa kotini. Kuna makosa kadha wa kadha. Kosa la kwanza ni ya kwamba driver lazima kuwe na uniform ya sako. Yes, nakupata. Ya kuendesha gari. Nakupata. Awe na vyeti vyake vya kazi. Nakupata. Driving license, PSV. Nakupata. Kuna good conduct. Asipokuwa na hizo vitu, hiyo inaonesha kwamba yes, si mtu wa sako hiyo. Nakupata. Yeah. Mm. Hivyo akipatikana na makosa, huwa anachukuliwa na pelekwa kotini. Nakupata kabisa. Kufanya kazi pasipokuwa na vitambulisho vya kazi.
Na sasa kulingana na hii serikali mpya na hii wakati huu uongozi mpya umeingia, najua imewapata katika njia panda. Saizi hakuna pesa, wateja wapi hapa na pale. Wenye magari wanafikiria nini na wanawazia nini? Saizi, hakika uchumi wa Kenya umeenda kabisa, umepanda. Kwanza kabisa mafuta, bei ya mafuta iko juu. Na kupata? Na saizi, wenye magari hawapati pesa zao. Sababu kuna gari zingine zimechukuliwa kwa deni, kuna zingine zimemaliza deni. Hii yenye iko na deni, ni gari yenye iko na shida kubwa. Maana kila mwezi ni lazima huyu alipie ile loan ambayo alichukulia gari yake. Na inapatikana ya kwamba kama kwa mfano kutoka Kisumu kuenda Busia, saizi inafaa iwe shilingi 2,500 nakumafuta kuenda peke yake. Hiyo ni kuenda tu, kuenda tu peke yake. Hey, mna kibarua, mna kazi ngumu sana. Ambapo hata saizi hata abiria tena pia kupatikana kwa hii barabara ni ngumu, sababu kuna wale wanatumanisha wana vitu kwa tuseme kwa M-Pesa nakupata. Analetewa na lori. Sasa hawezi kufuata mzigo yake mpaka mahali anaenda kuchukua. Asante sana bwana Mungu. Nini unazahimiza sako zingine zifuate mkondo na zijikuwe na mpangilio? Serikali pia iwe na mpangilio gani kwa masako zetu? Na wakati ambapo dereva anakosa ama kondakta anakosa, nini serikali inafaa itilie manani? Ndiyo isaidie mteja wa kawaida, isaidie sako, na isaidie pia madereva. Maana madereva wanahangaishwa ovyo ovyo, unapata mtu mwenye gari anadaisha, askari pia anadaisha, na mtu familia imemtegemea, ametoka nyumbani ana eni. Ni nini tunaweza fanya? Pande zote mbili, pande ya wafanyikazi na upande ya serikali, kuna makosa kidogo kidogo yale ambayo tunaona. Sababu jambo la kwanza, kuna wale wafanyakazi pia wanafanya kazi kwa vichwa zao. Yaani ni watu wenye mchanganyikiwa katika utendaji kazi wao. Na kupata serikali pia inapokupata labda una makosa, itaandika makosa yoyote, lazima itakuchukulia hatua kwa njia kwa vyovyote vile. Nakupata. Na mimi ningehimiza tu kwa sababu wanataka waweke usalama barabarani, wawe pia na roho ya utu, ya kujua kwamba huyu mtu ambaye anafanya kazi kwa gari anatafuta kama mtu mwingine. Yeye ni mzazi wa watu, ako na watoto wanasoma, ako na watoto wanataka wakule, ako na mke wake, na ako na majukumu mengine katika boma, ili ya kuonyesha ya kwamba anafaa pia ajibike kabisa. Nakupata. Nashukuru sana kwa wakati wako. Nashukuru tena, wakati mwingine nitakualika. Mungu akubariki. Hiyo imekuwa ni sako. Unaweza elezea wateja wajue hii sako inapatikana wapi na ni nini inahusiana nayo? Hii sako inaitwa Safari Care Traveler Sako. Hii sako inapatikana hapa kwa barabara ya kwenda Busia, karibu kwa mafuta ya taa. Ukiangalia kwa barabara kwenyewe, kuna wale vijana wanauza miti kando yake. So ukikuja hapo kwa miti ama ukuja kwa mafuta hapo, utapata ofisi yao iko hapo, na ni vijana wazuri, vijana wenye wanahudumia watu kwa njia mzuri. Mizigo zako wakikupakia kwa gari, ukienda ukisahau, utakuja kusipata tena, zimepishwa pale kwa ofisi. Kwa hiyo ni kazi yenye wamefahamu na wanatenda kazi kwa njia ile ambayo inafaa. Nashukuru sana kwa wasikilizaji wetu. Nashukuru sana kwa kuwa na wewe hapa. Asante sana, ubarikiwe, na kama kutakuwa na lingine wakati mwingine, mimi nitakualika kwa mambo mengi sana. Hii ni Radio Safari, All in One FM, radio yetu mpya ambayo inapatikana Luanda, Vihiga County. Nawategemea na tutazidi kusaidiana na kuemiziana mambo moja mbili tatu pale. Asante sana. Nashukuru sana. Mungu akubariki.